Watu wakwenu hawana nyota ya utajiri. Tuma 10,000 ni kuombe. Uombe nani? Unaniombe kama huo Mungu ndio sijawahi ona na macho. Kama Ezekiel, ndio pastor mwenye anasalimia na Mungu direct. Na Ezekiel amekonda juu ya kufunga maombi. Anafunga karibu mwezi mmoja kama hajakula. Pastor mwenye anaongea ukweli ni pastor Ezekiel. Kwa sababu huyo mtu anamaliza hata mwezi kama hajakula. Unapata pastor mwingine anaitwa Kenyari. Tumbo inafika huku. Huyo mtu yeye anafungaa saa ngapi asalimia na Mungu? Aongee na Mungu. Alafu anakudanganya atituma 100 ubet kwa nini? Kwa ati utap screen umpe pesa ati ukituma mingi utawin mbuzi. Sasa nikiwin mbuzi kwa TikTok hata nilipa haji hiyo mbuzi. Wakenya pia ni wajinga kama Wakongo. Pasta ana bet. Anasema tumatuma 100 mara mingi. Alafu win mbuzi. Hiyo mbuzi nikiwin kwa TikTok. Utaipata wapi? Kanyari yako TikTok. Viongozi wote wako TikTok. Mimi pasta wote mwenye yako TikTok siwezi penda. Pasta mwenye tunaamini hapa Kenya ni pasta Ezekiel peke yake. Ukitaka ndoa, yeye ndiye akona nyota yako ya ndoa. Kama hii yangu ya Chelin Ruto na mimi, hiyo alishaunganisha kitambo. Nyota ya Chelin alishanipea mimi ndio niko nayo kwa mkono. Na mimi pia raundi ni yao mtoto wa president. Umejua kiao mtoto wa president, kitu ya kwanza utapeleka mahari. Jumi siwezi beba mbuzi mbili nipeleke William Samoei Ruto. Mimi nikiona pesa yangu imereduce na mwambie madam, enda kwa baba yako uchote pesa na ubebe mayai za kuku kama crate 10 ulete hapa tukule. Ikiisha urudi ulete zingine. Mimi kazi yangu ni kuvibrate kwa nyumba. Kwa hivyo wa Kenya muache ujinga. Ukiniona naongea hivi, natumia nguvu mingi sana hata chai sijakunywa. Wewe sasa hivi umeshiba uko na bundles, unani watch kwa YouTube channel. Unaniona mwenye unawatch ukicheka na mimi hata sijakunywa chai. Tuma pesa ya chai hapo acha kuniangalia. 0701 708235. Asanteni. Sasa